Na msikue na wasiwasi. Hii Kenya itakuwa imara. Tutafanya uchaguzi. Utakuwa ni uchaguzi wa amani. Tutafanya uchaguzi. Na Mungu atatusaidia tupate mapenzi ya Mungu katika huo uchaguzi. Na msiwe na wasiwasi kwamba kuna mtu yeyote atakuja kufunga kazi ya kanisa. Haiwezekani. It is not possible. Kazi ya Mungu itaendelea mbele. Kwa sababu, hata pale nyuma, kuna wengine walijaribu. Kuna mjamaa mwingine kwa Biblia huko kwa Nehemia, alikuwa anaitwa Sanbalat. Na mwingine mjeuri alikuwa anaitwa Tobias. Walikuwa ni kama, wajeuri tu kama hawa wa siku hizi. Walikuwa wanamuambia ule Nehemia alikuwa anajenga ukuta ya Jerusalem. Wanamuambia hii ukuta unajenga ni bure. Hata hii ukuta mbwea akisimama juu yake itanguka. Hakuna tofauti na hawa wanatuambia saa hii. Lakini wale walifaulu. Hawa watafaulu. Yeah. So wale hawakufaulu na hata hawa hawatafaulu. Tunaelewana? Hii Kenya ni nchi ambayo ina heshimu Mungu na itaendelea kuwa hivyo.